Lipa. Hata hii diaries unaona hii? Mimi ndio nililipa pesa. Hapo. Ninaotia mkaba ene kaba enjere. Pako haveri kwari obona. Ukienda kwa pombe. Wenzako wametengeneza pombe wanakunywa na mirija. Na wewe umeitwa ndani umeketi. Ni lazima uchunge mdomo yako. 2016. Niliita hapa Bukhungu wani. Nikaweka watu wa university na kila kitu. Saidi ya shilingi milioni 200. Watu walikuwa hapa milioni 1. Tukakalisha msali ya kwa kiti. Yeye yuko hapa. Musalia alikuwa atoke hapa aingie Mululu. Akaingia kwa ndege akaenda Nairobi. Mpaka sasa hakuna homecoming. Tena naanza kusikia, msikie kabisa. Naanza kusikia ati tunatafuta Luhya Unity. Hakuna, yeye ndio kiongozi yetu, si ndio? Bane. Achukue rungu aongoze walu. Mimi nataka kuambia nyinyi, tusilaumiane bure. Pale tunaenda njia yetu ni hii BBI. Yule hao vijana wengine wakina Rashid, wakina Washiari walikuwa wanaita yeye, wanakaa kule Sugoi, wanaita muti ya kumbe kumbe. Wanatukana Musalia. Ndio nikajitokeza kupigana na William Samoei Ruto. Mimi. Na sasa juzi nasoma kwa gazeti. Wakina Mboko Miremba, wakina nani, watu wale nilisaidia. Wako kwa the same press conference na watu ambao huwa wanatukana Mudavadi. Rulao mwana wefu. Rulao! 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 Na muulire. Huyu Musalia alinyimwa kiti juzi 2007 Kibaki akienda nyumbani. Kwa ajili watu anajua uchumi sana. Atatengeneza inji ya Kenya iwe mzu. Wakamnyima ki 2002 wakati Kibaki alikuwa anaondoka. Na wale waliomnyima walijua anajua uchumi. Na hii uchumi wa Kenya uwezi kurekebisha kama wao hapana iko ndani ya serikali. Na mimi 2017 nikasema, hata yeye alikuwa kwa hiyo mkutano May 1st huko Nairobi, nikasema we must revisit our constitution ili tukawa viti vio vingi, huyu Musalia tumuingize pahali yatengeneze uchumi. Hii statement sanatoa akiwa nje, utatengeneza uchumi ya nani ukiwa huko kwa barabara? Haya, tena kitu ya mwisho nataka kuambia. Simulisema tuseme ukweli. Moses ni kijana very sharp. Moses alipotoka university, yeye yuko hapa. Kesi ya kwanza, alifanya kesi ya watu wa army. Wakienda kunyongwa, akashinda. Kesi ya pili, ilikuwa kesi yangu ya trade union. Huyu Moses, wakiwa Moses Wetangula and somebody Smith. Na hawa wawili wanadanganyana. Hawa watu wawili wanadanganyana. Wanataka kusema ukweli, wasikie mimi. Hata hii Waluya wanatoka hapa wanaenda Sugoi. Mimi niliona 2014
William Samoei Ruto atakuwa president katika Kenya. Na wao ukiwa mluya tuwale ni mzali, sema, wewe kwa nini bado unakata njia kwenda huko? Haya, sasa nimalizie kwa hawa ndugu zetu. Kama wanataka kutuambia ukweli wako pamoja, Moses afunje vote Kenya, Musali afunje NC, wawe na chama kimo. Ikimamba sana wapi nuru wewe. Na muorere abandishwa bora abyo nyokumanya basaza abandishwa bora abyo nyokumanya basaza mwaka kuitanga mwaka unaokuja 2021 tutaita hapa Buhungu tu. Atuwezi kupotea. This time we are going in the government. Munasikia? 2021 tutaita hapa. Na kila constituency musikie, tutafanya research na universities. Kila constituency nitamwambia ni nani mtachagua. Hakuna kuacha nyinyi bure. Hakuna kuacha nyinyi bure. Hakuna kuacha nyinyi bure. Wangapi wanakubali hiyo? Wangapi wanakubali? Musaa tuone atatuongoza. Yes. Nataka kumalizia nikisema hivi. Mnasikia? Nyinyi huwa mnasema. Lakini wacha niwaache governor atamaliza. Mnasikia? Tunaenda kwa serikali kupitia kwa bibi. Na Kenya sasa iko formation mbi. Ni bibi haya anditangata. Ukiona mtu anaongea lugha ya against bibi haya, ama against Uhuru Kenyatta, ama against handshake, yeye yuko kwa tangata. Na akiwa kwa tangatanga atapote. Nyasaye abarini.